Ako fine, kila nikikaka kwenye line, bila bila, shuwaini, kwake nimelewa kama waini, chila lila. Yesi simizi na migegedu, tunagegeduana. Nilivyo sina chisi, tajiru wa mbegu, na mwonga na mwana. Baba mdenge mama mzalamu, unola kela kurithi. Kafunga tenge mwali chakaramu, shetani mwana ibirisi. Ipu, uchungu, mwana nyuma umejaza kishundundu. Kwenye zipu, kuna kirungu, usikamate utawaita wazungu. Babu mkuna nazi, kachota makishi nani, na msuli wake uko wazi. Mambo yote hadharani, ogogogogo. Mtoto anadaka, kuri kipa, dunya ni kwa beta. Tena kikata na ikisa. Baby, acha mche saka, waikoko. Unavyo baby, waikoko. Unavyo yoga, waikoko. Kanifondala mibu, anataka nipu.